Pesa. Sasa wewe, mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Kitale. Sasa mimi nimeenda Ujerumani nimetafuta kazi. Nimeenda kule Ulaya nimetafuta kazi. Nimekuja nimeweka kwa gazeti. Nimetangaza wewe uapply. Wewe unakaa hapa uja apply. Wewe unataka nikusaidie kwa njia gani? Wewe unataka nikutafutie kwa njia gani? Muta apply? Mutajipanga? Mutajipanga ama mutajipanga jameni? Mutajipanga? So mimi nataka niwaambie vijana wa taifa letu la Kenya, muko na nafasi kwa mambo ya housing, mufanye kazi. Kwa mambo ya digital jobs, mufanye kazi. Kwa mambo ya export of labor, mufanye kazi. Kwa sababu shida kubwa ya Kenya ni kwa sababu ni vijana wengi ambao hawana ajira, na ndio sababu nimeweka mpango ya vile hawa vijana watapata ajira. Tunaelewana? Kwa sababu niliweka, nikasema tulipe housing levy. Watu wakasema ya kwamba huyu jamaa analete mambo ya Zakayo. Heri mimi nikuwe Zakayo lakini hawa vijana wapate ajira. Ama namna gani jameni? Sijui kama tunaelewana. Heri niitwe Zakayo na Kenya isiingie kwa madeni. Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi Kitale, mnataka tuendelee kukopa madeni mpaka Kenya ipigwe mnada? Ah, bana hiyo maneno tuache maneno, hapana. Sijui kama tunaelewana watu wa Tanzania. Tuko pamoja? Vijana mtajipanga? Vile vile. Mimi nilisimama hapa. Mimi nikawaambia